Nayo kamati ya afya ya kaunti ya Kitui imekagua hospitali za kaunti hiyo baada ya wakazi kulalamikia hali duni ya huduma. Wagonjwa waliotafuta huduma katika hospitali za rufaa za Kitui na Mwingi walalamikia kuagizwa kutafuta huduma muhimu katika hospitali za kibinafsi, haswa dawa na huduma za maabara, picha za x-ray na zinginezo. Hospitali hizo hazina oksijeni wala huduma za wagonjwa mahututi. Mambia mtoe. Ilipofika pale, akaniambia sasa kama hatujapata pesa, hakuna jingine, mashini yao haiwezi kufanya kazi. Sisi tukatoka tukaenda pale kwa gate, hata kuuliza askari pale, tulikaa pale mpaka saa 12. There is lack of oxygen, na pia the staff that are working there, they have not been paid. So we have a problem of contractual staff, na cashier staff, they have not been paid for the last 4 months. From there, tumeenda Mwingi Hospital, which is also a referral in the larger Mwingi region. Katika hii hospitali, it is in a bad state. Mwingi Hospital haina madawa. Tumetembea, we went to the pharmacy, we went to the stores, there is no basic medicine.